Ibn Battuta TV, mwangaza kwa umma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Duyuf arrahman, hujaja baitillahi alharam. Ndugu mahujaji, tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zake na taufiki yake. Ametujalia na akatuchagua tukawa miongoni mwa wale ambao tumefunga safari kuja kutekeleza ibada ya haji kwa mwaka huu 1446 Hijria sawa na 2025 Miladia. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumwombe Allah azza wa jalla atujalie min almaqbulin na atufanyie wepesi katika kutekeleza ibada ya hija. Ndugu wageni wa Allah, hakika ibada ya hija ni miongoni mwa ibada kubwa, ibada ambayo tunashiriki kwa nafsi zetu, lakini kadhalika tunashiriki kwa mali zetu. Aina hii ya ibada wanaiita wanazuoni ibadatun maliyatun badaniya, na ibada ambayo utatumia mali yako, na ibada ambayo kadhalika utashiriki kwa nafsi yako. Ibada ya hija ni chuo, ibada ya hija ni mafunzo. Tuna mengi ya kujifunza kupitia ibada hii, lakini chini ya anwani yetu kuu alhajju ghayyarani, hija imenibadilisha. Leo tuzungumzie kwa mukhtasar ibada ya sala. Tunatambua umuhimu wa sala kiasi ya kwamba Allah azza wa jalla alipotaka kufaradhisha ibada hii alimfungia safari maalum Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari inayojulikana kwa al-Isra wal Mi'raj. Akaenda safari hiyo ndefu ya kihistoria, akafaradhishiwa na Allah azza wa jalla swala 50, lakini tukaendelea kupunguziwa mpaka zikabaki 5 kwa malipo ya swala 50, ambapo ni swala ya alfajiri yenye raka 2, swala ya dhuhuri yenye raka 4, swala ya alasiri yenye raka 4, swala ya maghribi yenye raka 3 na swala ya al-isha yenye raka 4. Swala hizi ni fardhi, ni wajibu kuziswali kwa kila Muislamu, bali ni miongoni mwa alama kubwa zinazoonyesha ukamilifu wa Uislamu wa Muislamu. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni sala, hivyo yoyote atakayeacha sala hakika amekufuru. Dalili ziko nyingi ndani ya Qur'an na Sunna zinazoonyesha umuhimu wa ibada ya sala pamoja na fadhila za ibada hii ya sala. Lakini kikubwa tunakumbuka Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa nyasia zake za mwisho kama anavyosimulia Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, kwamba ilikuwa maneno ya mwisho ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Jamani, shikamaneni sana na sala, lakini watendeeni wema wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kulia. Allah ametuhimiza tuswali ndani ya Qur'an, akatwambia hafidhu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Zilindeni swala zote, bimaana ziswalini kwa muda, pamoja na swala ya kati na kati. Swala ya kati na kati ni swala ya alasiri. Swala zote 5 za fardhi ni swala muhimu, japo baadhi zimepewa nafasi kubwa zaidi kwa kuwa ziko ndani ya vipindi ambavyo wale ambao imani zao hazijakamilika wanapata uzito kuziswali swala hizo, mfano swala ya alfajiri na swala ya isha. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, athqalu salawati ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Swala nzito kwa washirikina, swala nzito kwa wanafik ni swala ya alfajiri na swala ya isha, na lau wengejua fadhila zilizopo kwenye swala hizi mbili wengeziendea walau kwa kutambaa. Ni juu yako wewe Muislam kuswali swala zote za fardhi pamoja na za sunna, lakini kikubwa zaidi ni kuswali hizo swala ndani ya wakati. Aliwahi kuulizwa alayhi salatu wassalam, amali gani ni bora zaidi katika Uislamu? Akasema as-salatu ala waqtiha, ni kuswali kila sala kwa wakati wake. Hija imenibadilisha. Kila mmoja wetu hakika ameona kwa macho yake bila ya kusimuliwa jinsi gani watu walivyokuwa na himma na pupa kuswali jamaa, lakini zaidi ya hapo kuwahi msikitini.
Jana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Baadhi yetu tulihisi tukitoka labda saa 4 tutawahi nafasi nzuri ndani ya msikiti, tukitoka saa 5 tutawahi mahala pazuri ndani ya msikiti, lakini tumejionea hata wale ambao tulitoka saa 4 tukiamini kuwa tumewahi, tulikuta tayari mageti yameshafungwa, hatimaye tukaswali nje kabisa ya msikiti. Hapa tunapata funzo la ziada kwamba zaidi ya kuswali kwa jamaa, lakini kuna umuhimu vile vile kuwahi msikitini. Hili liwe ni funzo katika maisha yetu yote, kama ambavyo hivi sasa tunaendana na mazingira ya miji hii mitakatifu. Unapokusudia kuswali jamaa ndani ya msikiti, inabidi utoke dakika kadhaa, kama sio masaa kadhaa, kabla ya kuadhiniwa. Hebu tukayaishi maisha haya hata tutakaporudi katika miji yetu, iwe ni funzo kwamba kweli swala au ibada ya hija imenibadilisha, na katika yale ambayo ibada ya hija imenibadilisha ni pamoja na kunibadilisha kwenye kutilia umuhimu ibada nzima ya sala. Atakuwa ni Muislamu mwenye kushangaza, tena anayetia aibu kubwa asiyetaka kuswali. Lakini kwako wewe ambaye Allah amekujalia umekuja kuhiji, unaporudi mjini ukawa bado unachelewa swala za fardhi kwa jamaa, hakika hija yako itakuwa bado haijakubadilisha kwenye kipengele hiki. Kwa hiyo tunachotaraji, tutaendelea kubadilika tukiwa tupo katika miji hii mitakatifu, lakini mabadiliko haya ya kuwahi kwenye swala za jamaa tutaendelea kuyaishi hata tutakaporudi katika miji yetu na maeneo yetu mbalimbali. Ndugu wageni wa Allah, ndugu mahujaji, hakika uwepo wako ndani ya msikiti ni ibada kabla ya ibada ya swala yenyewe. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kutaja aina 7 za watu ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Akasema 7 yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu aina 7 Allah azza wa jalla ataweka chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Miongoni mwa hao akasema wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Katika hao 7 ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, anapenda kuwepo msikitini, anapenda kutumia muda wake mwingi ndani ya msikiti. Hata ikitokea ametoka nje ya msikiti, basi anafikiria kurudi ndani ya msikiti na haraka sana atarudi ndani ya msikiti. Hebu nasi tuwe miongoni mwa hawa ambao nyoyo zao zimefungamana na msikiti. Bali zaidi ya hapo aliwahi kusema alayhi salatu wasalam, wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara salah. Mmoja wenu anahesabika kulipwa kama vile yuko ndani ya sala maadamu anasubiri sala. Wal malaika, na malaika vile vile, yusalluna ala ahadikum man tadhara salah, wanaendelea kumsalia mmoja wenu maadamu yupo ndani ya msikiti anasubiri sala. Wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma. Malaika wa Allah azza wa jalla wanamswalia na kumwombea dua mmoja wetu anapokuwa msikitini maadamu kilichomweka ni kusubiri as-sala, wakiwa wanasema Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe, ewe Allah mrahamu, ewe Allah ikubali tauba yake. Ni fursa kubwa hii kuombewa na malaika, na katika maeneo ambayo unapata fursa hiyo ni pale ambapo utakuwa ndani ya msikiti kusubiri ibada ya as-sala. Alhajju ghayyarani, ibada ya hija imenibadilisha, iwe ni pamoja na kuwahi katika swala za jamaa miskitini. Tunamwomba Allah azza wa jalla azipokee ibada zetu. Ja'ala Allahu hajjakum mabrura wa dhanbakum maghfura wa sa'yakum mashkura wa taqabbal Allahu minna wa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.